Alright, my beautiful people from Pasha TV, Shims Media, once again, welcome to Vitembe Village, where Bradley was born and grown. Hapa ni kwa kina mama Bradley, hapa ndipo mahali Bradley amekua wakati amekua kisoma. Na right here by my side, we have this young man. I think he will do his introduction. Vipi vipi bro? Poa sana. Naona bwana hii urefu. Ai. Tell us something. Unaitwa nani labda majina? Unaitwa Blessing Malongo. So Blessing Malongo, Bradley saizi ana trend Kenya. Wewe na Bradley mnajuana vipi? Bradley ni kazini yangu. Tumekaa hapa na yeye. Sasa mimi namtambua sana. Alright. Wewe mwenyewe unafanya nini? Mimi bado sasa niko shule, vigina form 4. Okay. Unasikiaje wakati unamuona kazini yako ana trend kwenye mitandao ya kijamii? Yuko leo Citizen, yuko NTV, yuko KTN, yuko Pashwa. Unasikiaje wewe? Unajisikiaje tu? Mimi nasikia fiti sana. Juu kama ijai happen kwa life. Ya familia yenu. Life ya familia ijai happen. So labda kutoka Bradley anze kutrend hapa nchini Kenya, umepata muda wa kuzungumza naye? Bado. Sasa ile tu mimi namuonanga tu online kiasi. Ujai kuwa na ile hatima ya kutaka kumtafuta? Nataka kumtafuta, yes, but sasa namba yake ndo sasa sinanga. Oh, Bradley, ujaweka namba kwa mitandao mpaka cousins wajue? Bradley, weka namba, wapatie cousins namba wakupigie bwana. So wewe binafsi unamjuaje Bradley? Kwa sababu I believe Bradley amegrow hapa ukiwa mtoto, umekuwa ukimwona akifanya. Unaweza tueleza nini kuhusiana na your cousin Bradley? Bradley ni msempoa. Design tumekaa hapa na yeye sana. Ananga ni ina ile ananga vurugu na mtu. Ako tu simple. Bradley ako simple. I really don't know if you guys are getting me right. Bradley ako simple. Labda hustle za Bradley, kwa sababu nyinyi wewe na Bradley ampita ni miaka mingi, zile hustle zake, zile area ambayo alikuwa anakuambia kuja twende tutembee, labda unaweza mkumbukia nini? Kitu gani ambayo mliwahi fanya na Bradley hata ukiamsha unasema naikumbuka kama jana? Bradley kuna siku moja amekuja hapo huko kanistua, please twende majengo upate ka lunch kiasi. Hiyo siku nilikuwa sikuwa nimekula lunch. Sasa hapo unaweza mkumbukia sana. So hapo majengo alikuambia tuende tukule lunch. Mulienda hustle kwanza ndio mkenda lunch ama mulienda tu lunch? Yeye alinipeleka tu lunch. Yeye alikuwa ashaenda hustle. Ametoka kuja kapata nimetulia tu hapa huko kanishtua. Malongo, kuja tuende lunch. Tukatembea tu hivyo hadi majengo. Kapata lunch yetu fit. Siku usiseme na nguvu hawa watu wa media wasikie. Hiyo siku alikununulia nini? Be sincere. Stone kula kakuku na ugali tu hapo hivyo. Bradley alicheza kama yeye ingoho. By the way, when you come to Luhya Land, chicken and ugali is very common. So Bradley alicheza kama yeye kwa kuzo. So unamkumbuka kama jana? Namkumbuka sana. So hustle za Bradley ambazo ulikuwa unazijua ni kama gani? Hustle alikuwa anapiga tu makanga hapo majengo. Na hiyo kazi yake ya makanga, labda sekta yake alikuwa anasimamia sekta gani? Kwa sababu Bradley makanga, Bradley anaweza simama kwa gari vile makanga wanasimamanga kweli, ama yeye alikuwa kwenye sekta gani? Yeye alikuwa kwa ile sekta pingine kutoa mizigo jua ni jomo magari hizo matatu. Alafu kuandika matiket hizo kwa mabasi za kuenda Nairobi. Bradley alikuwa mchokozi, na usitudanganye, tuambie tu kweli, because huyo jamaa huyo ni Goliath. Bradley is a Goliath, alikuwa mchokozi. Hatuwezi mfikishia hii video, tuambie tu kweli. Bradley is kwa mchokozi. Ndio nimekaa hapa naye. Ananga shida na mtu. Na mtu akimletea vurugu. Akimletea vurugu tu wa react. Sasa nile tu akwambie tu ya staki mchezo. Hivyo tu. Sasa anakuonyesha hivi kidole kwa sababu hata hicho chake sijui tutakiita kidole ama ni gudole. Anakuambia tu, anakuambia tu maalum nafika hapa 20 feet. Tulia. Mimi niko pati yangu, ucheze pati yake. Okay. So sijui Pashwa, una swali lolote kwa kazi ya Bradley? Ukiwa na yeye ulikuwa na feel secure? Ukiwa when you are with Bradley ulikuwa na feel aje, uko na security tight ama? Nilikuwa na security tight jobo, hakuna sana mtu anaweza nichokoza. Sasa natembea na yeye. Sana tulikuwa natembea na yeye sana. Hakuna mtu anaweza niletea vurugu hivi. Niko secure.
jina la kitani mlikuwa mnamuitaje? Sasa mimi namuita Kaba. Jumi ni mzizo ya Bradley, mimi namuita Ba. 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 Hadi mwenye anajua tu. Huo msi huyu muita Ba, si ajizo ya Bradley nini. Sasa maana ya Ba ni nini? Kasi tulipotatua kimuita hivyo. Kasi tukaamua tu bado tuna follow tu. Mna ba. Yes sir. Mngemuita kitu kama Bazu, Bazenga, lakini Ba. Ba for what? Unajua Ba, hiyo ni short form ya Baba. Ba. Huyo ni Bradley Bazu. Mm. So Bradley right now anaishi Nairobi na amekuwa kishi hapa maeneo ya Majengo. I think tutapatia Pasha TV heko kwa sababu he was the first media to interview Bradley in Kenya. Sasa hivi yuko Nairobi. Ungemwambia nini? Kwa sababu I think ako na change kidogo. Ambia Bradley usawo umbado si tuko tu. Sasa tumepata uko famous kiasi, usahau omven kuko. Omsi bado nakupenda sana. Yeah, tuliposhukishwa pale juu na bodaboda, tumeona mabadiliko yamefanyika hapa. Tukiangalia nyumba kuna mabati mpya, nje imelimwa. Labda haya ni matayarisho ya kumpokea Bradley nyumbani ama ni maendeleo tu ya familia? Hii ni maendeleo tu ya familia. Si matayarisho. Si matayarisho, hii ni maendeleo tu ya mzazi, anajituma tu. So Bradley ameinuka tu kutoka from nothing to something. Hii inamaanisha kwamba nyota yake ilikuwa imengojea wakati huu ambapo amefika hiyo miaka ambayo amefikia. Kwa wale vijana ambao wanakutazama, vijana wenzako, kwa mtu yote ambaye anakutazama, unaweza muambia nini au una lipi la kuambia kutokana na bahati ya mtu? Eh, unajua bahati inaletwa na Mungu. So vijana wajitume tu kwa kazi huku nje. Sina kama Bradley alijituma kwa hii kazi umakanga. Ndio saa hapo vialitoka hiyo kazi, unaona vinyamaza kuwa famous akienda tu. But kitu ambacho kimemfanya Bradley kuwa famous I think ilikuwa mambo na Gen Z. So kwenye maandamano ya Gen Z watu wakikimbia, Bradley gulionekana gunatembea tu mbele ya maskari polepole, hana haraka. Sijui kama uliona hiyo video. Hiyo niliona. Hivi leo mtu akikuja kukuuliza wewe sasa hivi, nataka nikufanyie kitu katika maisha yako, unaweza mwambia unataka ufanywe nini? Just sasa inamaliza form 4. So in case nipite nipate ile opportunity ya kuenda kitu kama college ama uni. Sasa anilipia tu hizo nini, hizo fees za huko juu. Juu sasa inamalizia. Uliona interview ya Jeff Koinange na Bradley? Hiyo niliona tiko kwa simu tu sasa. Uko nayo? Niko nayo. Jeff Koinange aliuliza nini Bradley? Kwambia ka ani anaweza taka afanyiwe nini? Bradley alijibu aje? Alisema anataka kuwe famous. Angekuwa ni wewe ungejibu aje? Angekuwa mimi pande yangu ningemwambia antafutie kazi nifanye. Juu bado kuna watu home. Home wanategemea. Unajua sababu Bradley wanamtegemea home. Kweli. That is hiyo ni akili ya kijana mdogo hapa hivi. And all the way from mesema this village inaitwa Vitembe Village. All the way from Vitembe Village, beautiful viewers of Shims Media, beautiful viewers of Pasha TV. I want to say thank you very much. Tukutane tena wakati mwingine, wakati na wasaa kama huu. Labda mahali pengine. Asanteni sana kutufuatilia. Na kama umejiunga na sisi kwa mara ya kwanza na hujabonyeza alama ya subscription, please do so. Bye.